We, jamani, let me tell you guys. Nakwambia kuna watu wenye wako na mastyle dedri dedri. We, acha tu. Guys, mimi za huu msichana, Arisia Kanini. Yani guys, hizi nitaongea uzeeni. Yani nitaongea nikiwa mzee. Hey, guys, sijui kama mmeona hiyo video yenye ina trend ya Arisia Kanini. Hey, she's a TikToker. Hey, watu wangu. Nakwambia huu msichana, I hope mnaona hii video yake hapa. Mnaona venye huu msichana ameumbwa akaumbika. Eh? Sasa acha hii video. Sasa unaona akidansi hapa. Acha hii video. Sijui kama umeona hiyo video. Guys, kama umeona hiyo video, just comment below. Na kama hujaiona, guys, nitawaambia mahali mtapata hiyo video. Kwa siwezi iweka hapa. Hii video nikiweka hapa na kuambia YouTube watatoa hii channel yote tu saa hizi. YouTube hawatakangi mambo na gono. Yani ati ukuje kuweka video za gono hapa na hawezi kubali. So kuna hii video yenye ina trend ya Arisia Kanini. Na nawaambia this girl, she is a famous TikToker. Alafu msichana mwenyewe, si ni mrembo? Ai guys, mnamuona aje? Si ni mrembo? Eh, msichana nakwambia ni mrembo. Acha size hapa. Anaonekana akiwa mrembo hapa. Nawaambia mastyle ni dead. So kuna hii video yake ina trend. Akinyaduriwa. Eh, sijui kama ni yeye ananyaduriwa ama ananyaduriana. Cause we, nakwambia mastyle zenye msichana ako nazo. Eh, anyway, guys, sijui watu wanatoanga wapi nguvu ya kuanika video zao wakikulana. Sijui watu wanatoanga nguvu wapi. But guys, there is a reason. In this, there is a reason. So guys, hii video kitu ya kwanza ukiangalia. Unaangalia unaona Arisia pare, anachukua mjurus, anaipapasa papasa, anainyorosha nyorosha. Ah, ndio hiyo anaingiza kwa mdomo. We, watu wangu. Nakwambia sijui mdomo ya huu msichana inatoshana aje. Cause ukiangalia mdomo yenyewe ni dogo. But ile kitu yenye inaingia kwa hiyo mdomo. Hey, mimi nilikuwa naona akiingiza tu hivi naanza kufanya yani nasikia tu kama naweza tapika. Cause hiyo kitu ni kubwa. Alafu ukiona ile mdomo inaingia. Naye huyu msichana nakwambia, sinakwambia mastyle ni dead. Huyu msichana anaingiza yote kwa mdomo. Yani anaingiza mpaka mimi mwenyewe naona itamnyonga. Na bado anaendelea tu. Acha msichana anyonye hiyo kitu. Oh no. Guys, kuna watu wenye wako na talanta. Ai, sijui kama mnajua kuna watu wenye wamebarikiwa. Kuna watu wako na talanta. Huku inje mnawaonanga tu wakipita hivi. But na kuambia talanta zao zinakuanga zimejificha. Kama ya huu msichana. Na kuambia imejificha. Si ile tu kudansi mnaonanga akidansi pare. But this girl. She's breast. Na kuambia hiyo kitu yote inaingia. Boro yote inaingia kwa mdomo hivi. Yani mimi naona huyu msichana atakufa. But acheni ni kuambia ni tarata. Cause anaikwenda mpaka dakika ya mwisho. Kitu inasimama kabisa. Acheni ni ache hizo sasa. Niende pale huyu msichana anakaa ile sijui. Unaitanga aje? Dog style. My friend. Huyu msichana nakuambia. Mnasikianga wale wasichana wenye wako na kiuno. Sijui kama bado umeona hiyo video. Mnasikianga wale wasichana wenye wako na kiuno. Msichana ako na kiuno yenye inatoshana hivi. Ka kiuno kadogo. Huyo msichana nakwambia venye amekaa, yani guys, kama hujaona hiyo video. Passive TV. Huko tunaekaga video chafu. Siwezi taja hiyo jina hapa kuzi nikitaja washenzi wa YouTube watatoa hii channel yangu. But huko tunaekanga video chafu at Passive TV mtaiona. But guys, nimewambia there is a reason. But acheni niwaambie. Huyu msichana. She is braced. Najua wanaume wakiona hii video wengi lazima watamtafuta. Namba kubwa lazima watatafuta huyu msichana. Cause mimi nasemanga naweza but hiyo
hiyo nayo ai mimi mwenyewe hiyo nayo siezani. Mm? Ai siezani. Huyu msichana amebarikiwa, let me tell. She is blessed. Na mkiona nikisema amebarikiwa, mimi mwenyewe ndio nasema hivyo, but ukiona hiyo video wewe mwenyewe utakuja hapa ucomment useme, na kama bado na kama umeiona utacomment hapa useme huyo msichana nakuambia hiyo kitu, yani ana move kiuno hivi, ana move kiuno saizi amekaa ile, sijui ni dog style ama inaitwa aje, cause ni ile unaguzisha kichwa hivi, unainua nini hivi matako hivi, kichwa iko chini but matako na huku chini umeinua juu, anaiguzisha hivi chini, anaiguzisha kichwa hivi chini, but acha nikuambie venye yani hiyo kiuno anaifanya. Nimewambia hii nitaongea, nitaongea hii nikiwa mzee. Ai jamani, you know umsichana ameweza, but let me tell you guys, nimewambia there is a reason. Yani mimi nimejifunza sana ukiangalia huu msichana alafu uangalie huo. So guys, ndio nawaambia, I'm sorry nimekuwa interrupted. Saa zile two stories zimeshika. So guys, nilikuwa nawaambia there is a reason. Huyu msichana, huyu mwanaume anachukua video. Anachukua video vizuri sana. Ye mwenyewe uso yake hakuna mahali inaapia. Hakuna mahali utaona uso yake. Mahali unaona tu ni tu kutoka hapa kwake kwa kifua kurudi chini. Hakuna mahali unaona hiyo uso yake. Alafu sasa kitu yenye inaudhi sana ni, sorry guys. Ah, inabo. Lakini guys, ndio nilikuwa nawaambiaje. Unaona huyu mwanaume kwa hiyo video, hakuna mahali anaonekana hata wapi. Hata wapi hakuna mahali anaonekana uso yake. Anaonekana tu mwili peke yake. Kwa hivyo hatuwezi jua huyu mwanaume ni nani. But Arisia, huyu mwanaume anachukua Arisia mwili yake yote. Kwanza hapo mahali ananyonya boro. Yani anamchukua na nakwambia hiyo kitu, yani vyenye hata anaiweka kwa mdomo. Yani by the way, yani unamhurumia. Unaona this girl, yani msichana mwenye alikuwa so so much in love with this guy, na alikuwa sana amemtrust 100%, alikuwa amemtrust. Yani hangeona huyu mwanaume akimfanyia kitu kama hiyo, kumwanika na kutupa video zake kwa mtandao. Hungefikiria, but let me tell you guys, huyu mwanaume wanaenda mpaka hiyo, sijui ni dog style ama ni gani. Mimi guys sijui hiyo style. Wenye mmeona hiyo video, tafadhali nisema hiyo, cause mimi najua ile dog style ni ile ya kuinama, but hii sasa, hii msichana anagongesha kichwa chini, mimi sijui hiyo inaitwa aje. Hey, let me tell you. Let me tell you Maina. Hey. Mwanaume hakuna mahali anaonekana ngo. Msichana anachukuliwa video yote kila mahali. Yani inabo. Alafu anakuja na mwanika. Wasichana, it's the high time to kuwe welevu. It's the high time to tumia our kogosity. Bwona mtu wa kurekod. Why? Ana record kwa nini? Bwona a record. Ukiona mtu wana kurekod, usikubali. Don't agree. Cause uyu mtu, anajua maybe anaeza haka kurost. Anaeza maybe haka, yani, na anajua kitu yenye atafanya. Cause unajulikana na uko kwa mtandao, kitu yenye atafanya ni kukuanika. Na before akuanike, au watu wanakuanga mtu wamekublackmail. Anakuanga amekuitisha pesa, yani hata unaweza uza kila kitu yenye uko nayo ukipatia hao watu. Au wanakuanga watu wabaya kuzi wanakaanga na evidence. At in case of anything, yani huyo mtu atapata tu kitu ya kukutoanisha. Atapata tu kitu yenye ataitumia make your life very very miserable. Let me tell you. Saizi sasa kanini nakwambia huyu msichana, yani anajaribu tu kuongea, analia. Anasema why? Mimi ni mtu mwenye niko na familia, ni mtu mwenye niko na wazazi. Bona uanike uchi yangu? Bona na yeye mwenyewe hajianiki huyu mwanaume. After kumblackmail, kushinda tu akimwambia ataweka picha zake kwa mtandao. After kumuitisha pesa. After yani kumtumia, anakuja anaanika picha zake kwa mtandao. Msichana mzuri. Let me tell you guys. This girl, she's beautiful. Msichana ni mrembo.
na figa nayo inakaa tu iyangu. Figa nayo, msichana ako na figa. But nakuambia, this girl, she's a dancer. Huyu ni msichana mwenye, she's very, very flexible. Yani ukimuona, she's very flexible, akidance video zake. Mkimuangalia pale TikTok anaitwa Arisia Kanini. Yani ukiangalia video zake zote ni za kudance. She is very, very flexible. But mwanaume kama huu, maybe alimuona tu hapo kwa mtandao akajua huyo lazima nitapita na yeye. Na si kupita tu na yeye tu hivyo amwache bure, ni kupita tu na yeye na acha kama amemharibia. But let me tell you guys, nasema anga ukiona kitu kama hii imehappen on the other side, usiwahi jiua. Usiwahi acha depression ikuingia, although lazima tu stress zitakupiga. Ai, kitu kama hiyo si rahisi. Lazima stress zitakupiga. Cause kitu ya kwanza unajiuliza, wazazi wako akiona hii video. Achana na watu wenye wako huku kwa public. Achana na marafiki zako, au wanaweza ona uchi yako. But unajiulizanga, how about your parent? Wazazi wako wakikuona watasema nini? Alafu ujue msichana kama huyu, she's someone famous. Ni mtu mwenye anaweza kuwa anatafutwa na Brad Ambassadors na mambo kama hiyo. Watu wengine wakiona video kama hizi zake watasema huyu si mtu mwenye ataweza kuhado or to take care of, you know, kazi yenye atakuwa anapatiwa. Cause picha kama anaachilia uchi yake inatoka inaenda hivi, ataweza aje kuangalia vitu za wenyewe? Ataweza aje kukuwa brand ambassador wa vitu zenye, you know, you being a brand ambassador, lazima ukue uko na uwezo hata wa kuprotect the brand that, you know, you are studying for. Lakini sasa kama ye mwenyewe haezi kuprotect life yake, ye mwenyewe haezi kuprotect mwili yake, ataezaje kuprotect, you know, unapata huu msichana, yani hata kama alikuwa brand ambassador wa kitu, au watu wanaweza mnyang'anya hiyo kazi. That's the truth. So, wasichana, it's the high time. Tusikubali mtu aturecord. Hata kama unapenda mtu aje. Even if you are 100% ukona unapenda ule mtu, usikubali tafadhali. Usikubali akutumie vibaya. Usikubali akumisuse. Cause atakutumia na hiyo kitu ingine the next day. Yani ni kukuanika kama venye harisi ameanikwa. Yeah. Guys, nimewambia iko at passive TV. Kwa tunaikanga vitu chafu. Anyway guys, acheni sasa tuache ya harisi ya tugoje ingine itokeze. Lakini kama hujaiona hiyo video, tafadhali ione. Kozi nakuambia, lazima utaranki. Lazima mastailo utatoa pale. Lakini ujue ukienda kujaribu hiyo, ujue usivujike mgongo. We, useme ni mimi nilikwambia uende ukachukue mastyle. We, make sure, we, hata ukiona ukijaribu, pia jua unajaribu na nani. Cause maybe unaweza jaribu na mtu mwenye ni mjinga. Akuune, afanye nini. Anyway guys, mimi nawapenda sana. I love you so much and see you in the next video. Sijui umesoma nini. Umesoma nini kwa hiyo video? Umeiona? Umesoma nini? Just comment, people. Nawapenda, share my videos, like and comment, and see you in the next video. Bye bye.